Karibu mpenzi mtazamaji wa Chal TV kwa habari kem kem za kimichezo, tukiangaza macho yetu kwenye baadhi ya ligi maarufu zaidi duniani, ligi kama ligi ya Uingereza, ligi ya Italia, ligi ya Ujerumani pale, bila kusahau ligi ya Spain, ligi ambayo ina vilabu vikubwa kama Real Madrid, vilabu kama Barcelona na vingine vingi kabisa. Sasa sisi tupo hapa kukusakisha kwamba unapata habari zote kuhusiana na matokeo ya mechi mbalimbali kwenye ligi hizo. Pia hatuishii kwenye magoli tu, tunagusa baadhi ya matukio muhimu ya kimichezo wakati ligi hizo zikiendelea kuchukua nafasi. Matukio kama kadi nyekundu, matukio ya penalty, faulo na mengineyo mengi. Asante, karibu tena.